kwa nini afrika inaenda zaidi nje wakati ni bara ambalo linaweza kufanya maamuzi na lina mali nyingi sana tumeona juzi nchi nyingi za kiafrika karibia 30 zikisaini mkataba na indonesia kwa ajili ya kuendesha bara la afrika kwa thamani ya dola trilioni 3.1 ni kwa nini tunafanya maamuzi ya kwenda nchi tofauti na bara la afrika na sio tujadili mambo yetu afrika kwa ajili ya kuinua uchumi wetu sisi wenyewe uh, kwanza ni seme mkutano wa jakata ni mkutano wa kimataifa na hili pengine kabla sijajadili nini hasa tufanye uh, ni nifikiri serikali inahitaji ilete ufafanuzi kwa nini zanzibar imeenda kama nchi wakati ni sehemu ya jamhuri uhuru wa zanzibar ni wa ndani sio uhuru wa nje ina mamlaka ya ndani sio mamlaka ya nje a, kwenye mambo ya muungano yote mambo ya nje ni mambo ya muungano kwa hiyo zanzibar kwa mujibu wa a, katiba na sheria zetu haruhusiwi kukopa nje ila atakopa kwa idhini ya jamhuri sasa leo zanzibar ameenda kukaa kama nchi kwenye meza ya kimataifa serikali inatakiwa itupe ufafanuzi nini kipo na nini kilitendeka kule jakata indonesia uwakilishi wa rais wa zanzibar hakuwezi kuifanya zanzibar kuwa nchi anamwakilisha rais wa jamhuri aitakiwa aende pale kama mwakilishi wa rais wa jamhuri kwa hiyo na asiende pale kama mwakilishi wa, wa zanzibar O serikali nadhani ina, ina, kuna haja kubwa itupe ufafanuzi h tulitaka, tulitaka pale penye meza ya, ya, ya jakata pale tuione uh, uwakilishi wa tanganyika tungemwona mwakilishi wa tanganyika pale jamhuri yabaki huku na jamhuri yake hakuwa na sababu ya kwenda kule takiwa tumuone pale mwakilishi wa tanganyika kwa hiyo hilo nadhani nilitaka niweke hivyo sasa kwanini afrika inasafiri kwanini afrika inaitwa katika vinchi vidogo vidogo ambavyo vingi ni v mi naita vinchi vya kishenzi havina maana yoyote ile mfano nchi zimeitwa kule korea zimeitwa huku jakata zinakwenda huku china ni nchi za kawaida ambazo pengine sisi hata pengine sisi tulikuwa na uwezo kuwa juu zaidi kiuchumi kama tungeenda kama tulivyopata uhuru nini kipo tatizo kubwa la afrika ni nini tatizo kubwa la afrika ni teknolojia tuna watu wana, tunawapeleka wanaenda kusoma tuna watu wana uwezo mkubwa tuna rasilimali yaani tuna rasilimali watu tuna rasilimali kwa maana ytuna uwezo tuna, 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 tuna kwa maana ya, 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 ya utaalamu tunao lakini hatuna teknolojia na hili ni tatizo kubwa sana linaathiri ka kiwango kikubwa na imekuwa ndo, ndo kama mlango wa viongozi wa zembe kuto kuwajibika na kuamua kwenda kufanya uh, kwenda kuombaomba ku, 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 huko nje lakini minachokiamini afrika kama tutawekeza kwenye teknolojia tuna uwezo wa kujiendesha sisi wenyewe tuna uwezo wa kujiendesha kama una rasilimali watu na rasilimali madini na rasilimali ya ardhi na rasilimali ya kila aina tunaweza kujiendesha hatuwezi tukahangaika katika mazingira ambayo tunaamini kwamba lazima uende jakata indonesia kwenda kusaini mkataba wa trilion dola trilioni ah, inahuzunisha ina, ina, ina sana katika nchi zetu hizi teknolojia kwa sasa hivi tunaona kuna baadhi ya vijana wengi wanaebukia kuleta mapinduzi ya teknolojia lakini bado inakuwa changamoto kwenye kuendeleza kwa nini bado tunafikiri tunahitaji zaidi teknolojia itumike ya nje kuliko ya ndani tuna tatizo kubwa sana la, la, la mindset za watawala hapa kwetu uendelezaji uh, wa teknolojia kwa vijana wetu ni mdogo sana badala yake ni vita kubwa ya kutaka kuwaua vijana ntakupa tu mfano kuna kijana mmoja alianzisha, alianzisha ap tu ya kuhamisha miamara ya, ya kutuma pesa nje na kupokea pesa alifanyiwa figisu kubwa kubwa ambayo haijapata kutokea e, hey, mtu anatozwa kodi hata kuanzisha ajaanzisha kasema lazima ulipe kodi kasema ndo uruhusiwe kuanzisha ule kijana aliamua kuhamisha teknolojia yake akaenda kaianzisha ukwa, badaya, kaja, kai marekani huko akaanzisha uingereza huko baadaye akaja akaileta kenya wakenya, wakenya baadae wakastuka akamvuta akaleta kenya leo tanzania inatoa ina, ina, ina kamasi nasema huyu ni kijana wetu kwahiyo so, ni jambo ambalo ni la ajabu sana katika nchi hii tuna mindset za ajabu sana zipo kwenye decision maker ya nchi hii na ni mazee ambayo pengine ni mazee yale yale ya mazee ya tano youth league yale hayajui A hey, wala Z haya ni ya ajabu sana yameambukiza hata vijana wetu tuliwapeleka chuo juzi tu wamemaliza vyuo miaka ya, miaka ya elfu mbili na kitu wamekuwa na akili za kizee nao wanakuwa na loza hivi kupita kiwango yuko kwenye ofisi utafikiri ofisi ni ya mama yake wakati ofisi ni ya umma hizi ofisi za kupita kama mtu amekidhi vigezo mruhusu aende akafanye kazi zake unaweka kikwazo, kikwazo ili iweje unaweka vizingiti ili mtu atambue kwamba una mamlaka kwa, kwa tuna tatizo kubwa sana la mindset na haya masuala sio ya kisera haya masuala ya behavior tu za watu ni na unaiona behavior ilipo kwenye maofisi ndio iliyopata mtaani humu yani mtaani kuna mtu una, kuna mtu nitakupa mfano angalia hao vijana nikupe mfano tu kijana kama diamond kijana kama harmonize kijana kama alikiba waweke pale nimekwambia ukienda huko huko pengine mtu hata kaja hamjui anamchukia diamond ukiliza unamchukia unamjua na hii ndio hali yani hii ndio hali yani, tumezaliwa na vijana yani, yani ndio binadamu wa waswahili yani mswahili anamchukia mtu kwa sababu amemmsikia sio kwa sababu ana, an, an, ana, tatizo naye ukimuuliza ah na mimi nimemmsikia sikia tu lakini simpendi lakini nimemmsikia sikia tu namchukia unajua hata wimbo wake mmoja ah sijui mi nasikia sikia tu kwahiyo ni tatizo tunalo tatizo hili na tunalo kwenye jamii hakuna njia ya mkato ni lazima kwanza malezi tunayo nani tuya, tu, tujue tunalea, tunale vijana wa aina gani na hili limekuja mi nikitathimini naamini kabisa kwamba limekuja kutokana na mfumo wetu wa elimu mfumo wa elimu umeanza kuharibiwa kwanzia miaka ya tisini kwanzia miaka ya tisini na nne tulipokuja na aina mpya ya, ya mitaala mashuleni tulipokuja na aina mpya ya sera ya elimu ndipo tulikuja kuzaa kizazi tukatengeneza kizazi kinaitwa kizazi cha wapiga kura wakati kizazi cha wagombea hakisomi hapa kizazi cha wagombea kinasoma sendi, sendi, kayu, sendi, sendi nini huko yaani ukita kinasoma sijui fedha gerozi sijui nani sijui tanganyika nini kingine kinakwenda uingereza kinasoma mitaala cambridge kile hicho kinaitwa kizazi cha wagombea halafu kuna kizazi cha wapiga kura hiki ndio kinachosoma hizo shule zetu hizi hizi zidi wao ni wapiga kura unasoma ujue kupiga kura ile tiki sasa ni tatizo kubwa halafu ndio hautegemee kwamba taifa la kesho hawa ndio utegemee na wakati huo mkishamaliza kusoma mnakwenda wote kugombea kazi sehemu moja mnapeleka maombi sehemu moja lakini wanasema hiki ndio kizazi cha teknolojia ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kuijua zaidi teknolojia kuliko kizazi kile cha za zamani na elimu ya zamani imeonekana bado iko nyuma kwa wakati wa sasa. ni, ni kweli kwa sababu ya utandawazi kwa sababu ya utandawazi lakini nacho mimi ni ile, ile kapas, ya think tank ile thinking capacity yao ndio tatizo kubwa sana ukitaka kuangalia hilo nenda nenda hata mimi nafanya research, facebook tu jenga hoja fulani uijenge ili uone mawazo ya watu wana, wana, wana enti nini ndio utajiuliza hivi kweli tuna kizazi hawa ndio utegeme waji waikomboe nchi hawa ni tatizo kubwa kwelikweli Alafu fatulia fatulia profile ya mtu amemaliza UD si anamaliza siyo nani hivi siyo nini uko nani Dodoma siyo Dodomo uko yani ni mtu yani ni graduate yani ana bachelor lakini angalia think tank yake sasa hivi kweli kweli ndio elimu inayozaa watu hii alafu huyu unatarajia kesho anaajiriwa unayemwona yeye anatarajia kesho anaajiriwa anakiajiriwa anakwenda kuwa kwa kwenye chombo cha maamuzi subiri maamuzi yake ndio utakaposhangaa kwamba hivi kweli ndio taifa tunalozai hiyo tuna tatizo la mfumo na huu mfumo umetengenezwa na chama cha mapinduzi sio mtu mwingine chama cha mapinduzi kinanufaika na hao wajinga kinanufaika kwelikweli yani adui mkubwa wa chama cha mapinduzi ni mtu anayewafumbua watu wakajua mambo yani wewe ukianza kuwasaidia watu wakawa wanajua wewe ni adui utatafutwa na utapotezwa sawa umesema ktenki think, think ya vijana wa kitanzania mfumo wa elimu umekuwa hovyo kidogo na inawezekana ikawa ni kwa wengi maana wengi wanasema hali ya vijana hivi sasa ni wanajadili zaidi mapenzi kuliko namna ya kuendesha taifa lao ni wapi unaona kwa miaka mitano kumi vijana wa sasa hivi na elimu iliyokuwa nayo na kutokana na hii kauli ambayo umeitoa hapa nimeona wamejaribu kuchakata chakata mfumo wa elimu na kubadilisha badilisha lakini kila nikisoma ule mfumo ule, ile mtaala wa elimu naona maruelue tu sioni mstakabali mwema wa huko nje mimi niseme kwamba amna njia ya mkato hii nchi ili uitibu ni lazima ikiondoe chama cha mapinduzi madarakani hiki chama kimeshindwa kabisa kufikiri kimekosa kabisa watu wanaofikiri na kwa nini kimekosa kwa sababu kundi dogo la watu wenye akili timamu hawakai ndani ya ccm wanaondoka wanaamua wakakao wengine anaamua kuwa wataalamu anatoka nje akafanya shughuli zao wengine wengine wanaamua kuenda na ngira vyama vya upinzani hivi wengine ndio wanaamua kukatwa wao tu anafanya shughuli zao huko kundi la wajinga ambao leo pengine lenyewe ndio hili kundi kubwa la, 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 la lililosoma nje lakini nikarudi hapa kwa sababu ni, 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 ni wanaita ukoo wa watawala au wanaita jamii ya watawala imerudi na imeshika madaraka ndio hawa wananufaika na kundi kubwa la wajinga wananufaika na kundi kubwa ambalo linakwenda ili kundi lakini linatakiwa makanizmu fulani kuliamsha na ili kundi siku likiamka halitasikia la mkuu wala lamnadiswala ili, ila wajinga, ye. ili la wajinga, ye. Tuna kizazi cha miaka sita sasa hivi. Yani tuna bachi zaidi ya, ya, zaidi ya nane sasa hivi tuna n zaidi ya nn ya haina ajira tuna bachi zaidi ya nane tangu 2016 na kumi mpaka leonapo kuna hapo hazina ajira hawa watu ni graduate hawana ajira pamoja na ujinga ujinga wao wanaona wamechoka wa kuumiza vichwa akikaa kwenye mtandao an, an, anapiga tu porojo tu hili kundi siku likiamka ni hatari ni hatari kwa